Jina langu ni Victor Kipchumba. Natoka mtoa Embakasi, Nairobi County. Nimekujia bidhaa zangu hapa Aulo, ETV na Ufa, ambayo nileza kuzinunua kwa bei ya chini na kipekee ya 548. ETV na Ufa naenda kuziweka kwa nyumba ili ni fresh familia yangu hii Christmas. Na si kila mtu wa kutoka Embakasi na Kenya mzima pia wa jaribu bahati yao na Haulo. TV ya 43-inch Hisense Smart Ultra HD 4K kutoka Haulo sasa inakuja na Von Bluetooth subwoofer. Enda kwenye M-Pesa Paybill 777892, account weka neno TV kufuatiwa na bid yako ya chini na kipekee. Amount weka 20 bob. Bid sasa.